Okay. Nimebakisha vitu mbili peke yake. Kitanda na na hii inaitwa kaje hii? Mattress. Yeah. Wewe unajua hakuna kitu mbaya kama baridi ya Meru. Wewe ndio utanishikia. Niliambiwa wewe ndio uko na black gold. By the way, you know guys, one thing, nimeambiwa ati wazungu walikuwa na try ku burn miraa cause how do you use it of miraa? And there are so many uses of miraa. Kama uwezi sana, miraa bado inaweza kuwa material. Kwa material. Na hii material yangu kwa sababu sitakaa nayo hapa, nitapatia kama na ashane pole pole tukiendelea. Kawaneta. Anza na huku kwa mfuko kuna njugu na mbigiji. Alafu mfuko ya rai kuko na mbairo unaandika sheka, kuna kitu ya mbure. One thing I know I've enjoyed for the longest time that I've been in Meru is kukutana na masura poa poa. Muna mademu warembo sana. Ayy. Mademu wanafutia, wanapendeka. Lovely, So, there, ati? Buna umesema nini? Pia wako wanapendeka. Wakoli kandota kake na kachocha. Mademu wanapendeka. Alafu mademu nyawa wako na confidence. Mbaka akiharibu hewa wako na confidence. Anaharibu hewa na anakuangalia kwa macho, anakuambia, nini wewe? Mbona unajifanya ni kama ujewai? Look at yourself, una create attention, sindio? Ulikuwa unalilenga nikakugonga na ako, by the way, naitwa Mili. Ama unataka ni introduce jina yangu ya pili? And of course, Meru County has been hitting the news with all the positive news. The miraa ban inaongelewa London. Somebody say London. Wazungu wanakaa chini kuongelea miraa ban in London. Zile news zinatoka hapa Kakamega, hata mwezi taka kuzisikia kwa radio. Ni vitu kama ati wasee wa kuisero wanamalizia watoto masiwa kwa kunyonya. Yani wazee wa kuisero wananyonya. Yani imekuwa serious mpaka wazee wa kuisero wanaingia kwa kitanda na ugali. Anakuta waifu wake anamwambia wachana na mimi. Nani yako naacha na wewe nataka mboga. Nataka stew. It is very serious. Baka wazee wana watch mabibi yao wakinyonya. Toto keep left right now. Usinyonye keep left, eh? You know, nimeona mzungu hapo akanikumbusha. Wazungu kama hao, buda, mzungu hauko VIP? Mzungu, you are not on VIP. Uchumi mbaya. Ulishikisha fea. Mzungu. Na uko sandwich katia mademu wawili. Aki wajiro na Jerry, mumemaliza huyo mtu niko. Sure speaking. Mzungu alikuja na nywele ya black, Kenya imeanza kuwa ya white. No, one thing I love about wazungu, mzungu anaachianga watoto wake fortune. Ameachia watoto nyumba, gari, biashara. Wa Kenya kitu mzazi anakuachia yezi kusaidia. Unapata kwanza kuna watu wa Nyanza hapa gini wasekao. Unapata mtu wa Nyanza akienda kupass anaita watoto wake wote. Omera, Otieno, Anyango, I think in my account I have 2 million. And I want to dedicate 70% of that money to my burial. Nataka mazishi ya kukumbukwa. 30% ile inabaki piganeni. Watu wanachenga watu kitu ya maana ni watu wa central. Wako hapa ado wa nyoba. Okay.
Nilijua muko hapa of course kwa sababu zile promo ziko hapa nje ziki direta. Azije direta hapa. You know, mtu wa Central akienda kukufa anaita watoto wake wote hapo. Cheri, Joroge, Kemande, Kujeni. Mimi naona ni kama sitamaliza hii wiki. Asitaki niwaashie rana. Nataka kuwaashia kitu. Kemani, nyinyi wote. Niko na proti hapo Kayole. Hiyo nimewaashia. Lakini iko na kesi. Washia ni mama yenu. Hata yeye hako na deni na kesi. Mukishinda ni wenu. Mukishinda hata nyinyi watu wa Meru Mudhugu umeripa 1,000 kuona komedi ya Kiswahili. Hiyo pesa yako iko na kesi. Ukisheka sawa, upocheka basi. Gavana, gavana, hata wewe hiyo miraa nimekupea na koti. Iko na kesi. Ukikura ni yako. Usipokura uta